wanasukuma huku. Saa hii wanasema wamesukuma wajaluo. Wametusukuma na mkono ya njaa. Na wanakula. Wametusukuma tumepata nini ama ni sisi ndio wanatunyonya? Kama sio Raila, ababu na mwana angejulikana Kenya hii. Kama sio Raila, wakati Wetangula alipigwa na ule nani? Si Raila alimpeleka hospitali. Waluya wanaongea tu hapa ngeku ngeku ngeku. Waongee vipi yenye ni reasonable? Ya pili. Ujumbe imeingia saa hii kama Esther Pasaris. Huyu silei mama. Huyu anakaa kama tomboy. Esther Pasaris leo amejitokeza wazi akisema ati baba hatapata hiyo kitu. Kwani hiyo kitu ni ya baba yake? In fact, who is Esther Pasaris? Esther Pasaris alidanganya wasichana masilei queen kwamba alidanganya masilei queen ati akiwa ile akiwa woman rep masilei queen watapata dawa ya kupiga piga nayo nyume kwe ginene. Wameona wakati wa maandamano si tuko kwa barabara Pasaris anapaka kokobata hata kingine kokangoa kokobata anapaka hiyo vitu huko ndani. Sasa anasema ti Raila hawezi pata kiti ya AU. Esther Pasaris, omba Mungu. Raila Molo Odinga kuna macho akikuangalia na akiangalia nao miti inakauka. Wewe akikuangalia unageuka uje. Hiyo mimi naongea kuhusu kwa motheringi nyoke huko nea. Esther Pasaris, mkono yenye imekulea, yenye imekubeba, yenye imekulisha, yenye imekutunza. Usiwai lipisha mabaya na mazuri yenye mtu amekutendea. Ya pili. Mimi nataka kuongea kuhusu hii mambo ya succession ya baba jana. Venye Okanga amesema. Raila Molo Odinga alisema hauwezi ridhi bibi ya mtu kama mzee bado ako hai. Unless mzee amekufa ama mzee amekwambia ameginene ventilation haifanyi kazi. Sai, mambo ya sijui uparanya, jo, nani, wataneni nayo. Sai, hiyo ni simu yangu. Hiyo ni simu yangu na rekodi. Sai, mambo yenye iko. Wataneni na hii mambo ya kupiga piga tijo uparanya, jo, uparanya. Wote wako kwa nyumba moja. Lakini obvious uparanya atapewa. Na venye amesema wajaluo wataongezwa na mjaluo, hiyo ni uongo. ODM ni national wide party ya nchi yote. Mtu mwenye baba ataonyesha siku moja. Awe ni mkamba, awe ni mkisii, awe ni mjaluo, awe nani, ndio tutafuata kama watu ODM. Sababu ODM ni nyumba kubwa ya mwisho. Tuko ndani ya Mombasa. Kidogo speaker tafadhali. Tuko Mombasa. Mombasa, Kilifi. Kuna watu wanampinga huyu anaitwa Ngao Juma Ngao, Sheikh Juma Ngao. Watu wa Kilifi wacheni niwaambie. Huyu Sheikh Juma Ngao ni mtu ametumwa na Mungu kwenye. Wengine wanaisema kiangoa Sheikh Juma Ngao atakuwa chairman wa Kilifi mpende msipende. Sababu gani? Sheikh jana alikuwa na baba. Kwale. Huko kwale wenye wanampinga Sheikh kwale wote. Tunakuja kuwafanyia kanyonga kanyonga. Sheikh ataongoza kwale, atakuwa huko. Asanteni sana. Order, kusio nani, kidogo.